Karibu katika chaneli yako The Uchemba, na leo tunao story kuhusiana na star wa Kimarekani kwa jina la Tupac, so enjoy. Anaitwa Tupac Amaru Shakur, alizaliwa huko Raisin Parish Croke, New York City, United States of America, tarehe 16 June mwaka 1971. Anajulikana kwa majina ya Tupac pamoja na Makaveli, alikuwa ni rapa wa Kimarekani. Baba yake anaitwa Afin Shakur, alikuwa mwanachama wa chama cha Black Panther Party. Mama yake Tupac alitolewa jela mwezi mmoja kabla ya kumzaa Tupac. Tupac alikuwa mwigizaji, mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanamuziki maarufu wa muziki wa hip hop kutoka nchini Marekani. Ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop aliyeuza rekodi nyingi za muziki duniani. Tupac alilelewa na mama yake huko Baltimore mwaka 1984 na baadaye huko San Francisco Bay Area, United States of America miaka 1988. Mwaka 1980 mama yake Tupac anayejulikana kwa jina la Bill Guerin alijikuta akipata wakati mgumu kupata kazi, chanzo kilichopelekea kuwa addicted na kuanza kutumia madawa ya kulevya. Tupac alihudhuria shule ya Lowland Park Middle School akisomea grade yake ya 8 na baadaye akamia huko Paul Lawrence Dumbal High School kusomea grade yake ya 9, na tena akahamia Baltimore School for the Arts kusomea grade yake ya 10. Huko akasomea ushairi, uigizaji na sanaa. Baadaye tena miaka 1988 Shakur alihamia Marin City, California na kuhudhuria shule ya Tamapais High School. Kiufupi, Tupac hakuwahi kumaliza shule yoyote kwa sababu aliishi kwa kuwa mama. Enzi za utoto wake Tupac alipenda kusikiliza muziki wa rap, japokuwa alipitia maisha magumu kutokana na umaskini wa familia yake. Hivyo maisha yake ya kigumu na ubishi yakamtengeneza kwa Tupac huyu tunayemjua sisi. Shakur alianza kurekodi miaka 1989 akitumia jina la MC New York. Mwaka huo alianza kuhudhuria darasa la mashairi la mwanadada anayejulikana kama Leila Steinberg, ambaye baadaye alikuja kuwa meneja wake. Leila alimsaidia Tupac kwa kumwandalia shows mbalimbali na pia alimsaidia Tupac kuwa signed katika kampuni ya Digital Underground. Januari mwaka 1991, Shakur alianza kutumia jina la Tupac katika lebo ya Interscope Records. Mwaka 1991 aliacha albamu yake ya kwanza aliyoipa jina la Tupacalypse Now, na ilipata mafanikio makubwa kutokana na lyrics zake katika nyimbo zake zilizokuwa zikijaribu kuelezea haki za binadamu na usawa. Shakur aliendelea kupata umaarufu baada ya kuachia albamu zake zilizofuata kama vile Strict for My Niggas ya mwaka 1993 na Me Against the World ya mwaka 1995. Albamu yake iliyofuata ya All Eyes on Me mwaka 1996 ilipata mapokezi makubwa na kuweka rekodi ya albamu bora ya hip hop kuwahi kutokea katika historia ya muziki kwa kufikisha mafanikio ya mauzo ya Diamond. Mbali na muziki, Tupac amefanikiwa pia katika uigizaji katika movie alizoigiza kama vile Juice ya mwaka 1992, Poetic Justice ya mwaka 1993, Above the Line ya mwaka 1994, Beret ya mwaka 1996, Gridlock ya mwaka 1997 na Gang Related ya mwaka 1997. Albamu yake ya kwanza ya Tupacalypse Now ilihusisha mastaa kama vile Nas, Eminem na The Game. Ilikuwa na ngoma kali kama vile Trapped na Brenda's Got a Baby. Albamu hiyo ilieleza matatizo yanayowakumba vijana weusi wanaoishi Marekani. Makamu wa rais wa kipindi hicho aitwaye Dan Quayle alinukuliwa akisema, "There is no reason for a record like this to be released. It has no place in our society." Yaani, hakuna haja ya rekodi kama hizi kutolewa kwetu, kwani hazina nafasi katika jamii yetu. Hii ilinukuliwa kama ubaguzi hivi kwa Tupac. Albamu ile ilipata mauzo ya goldi kwa kufikisha mauzo ya nakala zaidi ya 500,000. Albamu yake ya pili ya Strict for My Niggas ilikuwa na hits kama Keep Your Head Up na Women Empowerment. Ilipata mauzo ya zaidi ya nakala 1,300,000 na 1,066,000.
Mwaka 1993, Tupac alitengeneza grupu aliloliita Thug Life ambalo liliwahusisha wakina Tyless, Dylon na kaka yake aitwaye Mo Prince Shakur na Walter. Thug Life iliachia albamu yake ya kwanza The Thug Life Volume 1 Oktoba 11, 1994 ambayo ilifanikiwa kupata mauzo ya goldi. Ngoma ya Tupac ya Dear Mama ndiyo ngoma inayojulikana sana ambayo ilielezea adha alizozipata mama yake kabla hajamzaa Tupac. Tofauti ya Tupac na wasanii wengine ni kwamba Tupac yeye hajaingia studio na kalamu na daftari, yani yeye vesi zake zote uzitoa kichwani tu yani. Da. Na anazo nyimbo nyingi mpaka hivi leo hazijatoka, bado ziko huko studio. Mimi sijui bado zinafanywa mixing au vipi, lakini hazijatoka mpaka leo. Albamu yake ya tatu ya Me Against the World ya mwaka 1995 ilipata mafanikio makubwa na kushika nafasi ya kwanza kwenye chati za Billboard Hot 200 na kuuza zaidi ya nakala 240,000 ndani ya wiki moja tu. Nyimbo ya kwanza katika albamu hiyo ilikuwa Dear Mama, ambayo ndo nyimbo pendwa zaidi ya Tupac. Shakur alishinda tuzo ya albamu bora ya rap mwaka 1996 katika tuzo za Soul Train Music Awards. Na mpaka mwaka 2001 albamu hiyo ilikuwa na jumla ya mauzo milioni 3 huko United States of America. Sasa uwezi ukamwongelea Tupac bila kumwongelea aliyekuwa rafiki yake ambaye ni Notorious B.I.G. Sasa iko hivi, mwaka 1993 B.I.G akiwa huko Los Angeles alimuuliza mtu mmoja muuza madawa ya kulevya kama angeweza kumconnect yani au kumtambulisha kwa Tupac, na baadaye Tupac na B.I.G wakawa marafiki. Pea hiyo ilikuwa ikichangamana pale Tupac kutokea West Side akienda New York City au Biggie wa East Side akienda huko Los Angeles. Kwa kipindi hicho Tupac alikuwa besti sana na B.I.G kiasi hata akifanya shows anamuita B.I.G kwenye stage ili na yeye apige zake michano pale. Na pamoja walifanikiwa kurekodi ngoma kama vile Learning from the Paris na House of Pain. Baadaye Biggie au B.I.G alimwomba Tupac ili awe manager wake, lakini Tupac alikataa na akamwelekeza kwa mtu anayejulikana kwa jina la Puffy kuwa angemfanya B.I.G awe star na hivyo yeye asingeweza kuwa manager wake kwa kipindi hicho. Kwa kipindi hicho Tupac alikuwa ni mtu maarufu sana na B.I.G alikuwa bado anajitafuta tafuta hapa na pale na anajichanga bado. Tupac alimkaribisha B.I.G kwenye kikundi chake kile cha Thug Life, lakini B.I.G alikataa na kutengeneza group lake lingine aliloliita Junior Mafia. Group hilo lilihusisha marafiki zake kama vile Lil Sizz pamoja na Lil Kim. Sasa siku moja Tupac akiwa huko Quad Studio mwaka 1994 alipigwa risasi na watu wanaosemekana kuwa waliagizwa na B.I.G. Tangu hapo Tupac na B.I.G wakawa paka na panya, kwani kwa bahati mbaya tu yani au bahati nzuri Tupac alipona katika tukio hili. Sasa baadaye Tupac alifungwa mwaka 1995 kwa kosa la uhalifu. Kwa kipindi hicho alikuwa katika record label ya Death Row Records, na kwa kipindi hicho sasa kulikuwa kuna beef kali baina ya West Side na East Side ambapo ilikuwa linahusisha Tupac na B.I.G. Yani Tupac alikuwa upande wake wa West Side na B.I.G alikuwa upande wa East Side. Kwa kipindi hicho Tupac alikuwa katika record label ya Death Row Records na B.I.G alikuwa katika record label ambayo ilijulikana kama Bad Boy Records. Mwanzilishi wa lebo ya Death Row Records alimtoa Tupac gerezani kwa kuweka bondi ya kiasi cha fedha dola za Kimarekani milioni 1.4 sawa na bilioni 3 na milioni 220 za Kitanzania. Hapo ilikuwa ni Oktoba mwaka 1995. Tupac alirudi huko Los Angeles na kuungana na record label yake ya Death Row Records, ambapo tarehe 13 Februari mwaka 1996 Tupac akaachia albamu yake ya nne kwa jina la All Eyes on Me. Albamu hiyo ilikuwa tofauti na zile za mwanzo zilizokuwa zikiongelea haki na usawa. Albamu hii akaongelea maisha ya kigangsta tu, yani ya uhuni tu. Hii ilionekana kuwa baada ya Tupac kutoka gerezani aliamua kubadili maisha yake kabisa yani. Katika albamu hii ngoma kama vile How Do You Want It na California Love zilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza huko Billboard Hot 100.
Beef la Tupac pamoja na B.I.G. likanoga sa liko lebo ya Death Row Records ambayo inamuhusisha Tupac ikaachia diss track au ngoma ya kumdisi mtu iliyopewa jina la Hit Em Up, ngoma iliyokuwa na zaidi ya dakika 7 ikianza na bonge la tusi yani iliyomlenga rafiki yake wa zamani B.I.G. na kikundi chake cha Junior Mafia na liko lebo yake ya Bad Boy Records. Kwa wakati ule beef lilikuwa moto sana. Katika ngoma hiyo Tupac alilap kwa kusema alishawahi kufanya mapenzi na demu wake B.I.G. Yani hapo nice B.I.G. ndo alipochanganyikiwa na kuwa mwekundu usoni yani. Da, album hiyo ya All Eyes on Me ilishinda tuzo ya R&B Soul na album bora ya mwaka katika tuzo za 1997 za Soul Train Music Awards. Kuna kitu ambacho sikukudokeza awali kuhusiana na Tupac, pia yeye ndo mwanzilishi wa kuvaa milegezo na pia kuvaa kitambaa kichwani yani zile dialect style yake hii ilipendwa sana na kuigwa na watu wengi hasa wa Bongo. Tupac aliwahi kuwa na mahusiano na msanii kwa jina la Madonna lakini baadaye waliachana na Tupac akamuoa girlfriend wake kwa jina la Keisha Morris tarehe 29 April mwaka 1995 lakini ndoa yao kwa bahati mbaya ilidumu kwa miezi 10 tu. Sasa turudi kwenye beef letu lile. Ah, so beef letu, beef la Tupac na beef la B.I.G. Yeah, already know. Ah, this is the chamber. Sasa kabla ya kifo chake Tupac alishawahi kupigwa risasi mara kadhaa lakini pia alishawahi kuwapiga risasi maskari wawili. Hiyo ilikuwa tarehe 31 Oktoba mwaka 1993. Sasa tarehe 30 Novemba mwaka 1994 akiwa studio Tupac alivamiwa na watu watatu waliokuwa na lengo la kuiba. Sasa katika kujitetea ile Tupac alipigwa risasi. Japo Tupac anasema tukio lile lilipangwa na B.I.G. katika tukio hilo Tupac aliibiwa dola 7,000 za Kimarekani sawa na milioni 16 za Kitanzania. Baada ya mwezi mmoja wa tukio hilo B.I.G. akaachia ngoma bwana iliyopewa jina la Ushoot ya. Yaani nani alikupiga risasi? Na ndipo Tupac na yeye akaachia ngoma ya Hit Em Up yani wachemshi ambayo iliwadis wakina B.I.G. Junior Mafia na record label yake ya Bad Boy Records. Usiku wa tarehe 7 Septemba mwaka 1996 Tupac alikuwa huko Las Vegas, Nevada katika sherehe za birthday ya partner wake aitwaye Daniel Robinson. Baadaye akaenda kushuhudia ndondi za Bruce Seddon pamoja na Mike Tyson huko MGM Grand na baadaye Shakur akiwa na bosi wake Knight walienda Club 662 wakiwa na BMW 750 IL Sedan. Majira ya saa 5 usiku gari lao lilisimamishwa na polisi kwa kosa la kupiga mziki kwa sauti kubwa na kosa lingine ilikuwa kukosa leseni. Sasa baadaye waliruhusiwa na kuendelea na safari yao. Sasa saa 5 na robo usiku walisimama katika taa za barabarani, gari moja jeupe lenye milango minne lilifungua dirisha na mtu asiyefahamika alimpiga risasi Tupac mara 4. Mara moja alimpiga mkononi, mara moja begani na mara mbili kifuani. Kwa bahati mbaya risasi moja aliyopigwa Tupac iliingia mpaka kwenye figo yake ya kulia. Shakur alipelekwa huko University Medical Center of Southern Nevada ambapo alikuwa maututi sana. Baada ya siku 6, tarehe 13 Septemba mwaka 1996, Shakur alifariki kutokana na damu kuvuja ndani, yani internal bleeding. Alitangazwa kufariki saa 10 na dakika 3. Mwili wa Tupac ulichomwa siku iliyofuata na members wa Outlaws ambao ilikuwa ni kampani yake yani. Sasa wale members wa Outlaws wakayachukua yale majivu baada ya kumchoma Tupac na kuya mix na marijuana na kuya smoke, yani wakayavuta. Sasa kifo chake kinadaiwa kuwa members wa B.I.G. walihusika na tukio hilo la kumuua Tupac. Baada ya miezi 6, Machi mwaka 1997 B.I.G. akajichanganya bwana akaelekea huko Los Angeles. Huko alipigwa risasi kama alivyouawa Tupac na yeye akafariki. Tupac anachukuliwa kuwa msanii ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa wa muda wote kiasi hata akatengenezewa sanamu lake huko German. Pia michoro mingi ya ukutani ipo inayomuonesha Tupac kwa mfano huko New York City, Brazil na Italy. Kutokana na umaarufu wake Tupac, watu wengi hawaamini kuwa alifariki kweli. Wengi udai kumuona sehemu mbalimbali za dunia hii. Sasa mi sijui bwana. Tukisema tuanze kuongelea tuzo alizonazo Tupac, da, leo atutamaliza story yetu, au tukisema tuongelee utajiri alionao.
da stolita kwa ndefu sana, lakini tambua kuwa familia ya Tupac mpaka hivi leo ina enjoy maisha mazuri kwa sababu ya hela aliyotengeneza Tupac zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mungu amlaze mahali pema peponi Tupac Shakur. Mimi naitwa Eli all the way from the Otemba. Asante kwa kutazama video yetu. Usahau subscribe pamoja na kuacha comment yako hapo chini. Ciao.